président wa protocole utafungula ko kitabu kya Mathieu 17:1. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashikia hii mambo. Lelo twala mfua ililiashi. Pierre Kabidi. Pierre Peter Jacques Yakobo na Jean na Yohane ni bantu. Bantu. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Tunaanza kumshukuru wetu Mungu. Tuatampa kutashale sawesu. Paske anaendelea kutuchunga. Bantu atuwa didila kutusunga. Na bujima. Nobumi. Mashiku mingi. Inshiku ishingi. Kufika mpaka tina leo. Kukufika mpaka na lelo. Juu tuendelea kuonekana. Pakuchi tutuwa didila kumoneka. Na tumushukuru. No kumutasha. Bwana Yesu asifuwe sana. Amen. Tunaendelea kwenda kungambo ya bazazi. Tuapidibu kila kumafiashi. Tunasema bazazi asanti sana. Kile kila mafiashi tuatasha sana. Mana yake munaendelea kutupachia kwa rusa. Kutila muatuadilo kutupela kwa isambu. Kwa sisi kuendelea kuonekana kushurnea leo. Bele ya taifa. Juu ya kusumburia kuna neno moja hivi. Ino mwelekea Mwenyezi Mungu. Ya lolesha palilesa umuyo. Bazazi asanti sana. Mwabafiashi tuatasha sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nilikwambia ya kusema na chukua bati Jacques Yakobo Jean Peter na Pierre na Yohane na Bo na Bena ni bantu paka hivi tuko bantu ngafino finesho tuko kwa lakini nomba bari aminia mukanisa bari chotekela ya Yesu Kristo cha kwa Yesu Kristo setadiru ke bari muchakula bari musala kama vile na weye ngefyo na webo kama vile na mie ngefyo na ine mina minia mukanisa ya na baba yetu muzazi mchilongano na chaba fiashi besu na yeye na vena ana ni chakula na vena bansala paske biblia inasema nini pandu chipingo chila andashari kisha masiku sita after siku sita kwa ujazu wa Yesu Kristo kukusuzwa kwa Yesu Kristo na kushene no kufunga kwa chakulia na kuenesha nkufu yote ya kueneyana no kukumanya hii akawasa mawasu mzuri ali tontonka nyama tontonka nyo esuma kuwasa ndani ya mukini ukutontonka nyamu katika kuwasa busuma kuwasa tena ndani ya kanisa ukutontonka ya kabidi muka tika chilongano. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuchakula bantu batatu. Ukusala abantu batatu. Kuchakula kotu. Ukusala kofye. Bantu. Abantu. Bamoya hivi. Bamofye fi. Katikati ya mukini. Muka tika musumba. Katikati ya kanisa. Muka tika chilongano. Ya Yesu Kristo. Ichilongano cha kwa Yesu Kristo. Papa utasoma. Tata mwala tubelenge lako. Nous lisons Matthieu chapitre 17, verset 1, au nom de Jésus. Six jours après, Jésus prit avec lui Pierre, Jacques et Jean. Son frère, et il les conduisit à l'écart sur une haute montagne. 2. Il fit transfigurer devant eux. Son visage resplendit comme le soleil et ses vêtements d'un vert blanc comme la lumière. 3. Et voici Moïse et Élie leur apparurent, s'entretenant avec lui. Pierre, prenant la parole, dit à Jésus, « Seigneur, il est bon que nous soyons ici, si tu le veux. Je dresserai ici trois tentes, une pour toi, une pour Moïse et une pour Élie. » 5. Comme il parlait encore, une nuée lumineuse le couvrit. Et voici une voix fit entendre de la nuée ses paroles. Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Écoutez-le. 6.
Merci. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muntu. Umuntu. Asiwezi kuchakuliwa. Teti asalwe. Na kwenda. Nokuya. Ana na kila atapata. Edyo ni shitapadi ichu wakasangako. Ana ako na kila ataona. Nechu alino kumonako. Biku nafansika na apa petu. File chitika na pano pamu. Kisha kuchakula kanisa bana hivi. Kenye kuita templo shilo. Mwa baba yetu muzazi. Sive ni mwamba kundele profete. Sive ni baka sesema. Awezi kuya motupule paka hivi. Awezi kuchakula ile kanisa tupule paka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Paske kanisa ya Yesu. Pantu chilongana cha kwa Yesu. Ni kanisa ya Mungu mshima. Chilongana no cha kwa lesa umutunturu. Niku nasema Yesu. Ndeti la Yesu. Kuku Yesu. Kuli Yesu. Ni mwende kuandikiwa tu. Uwa lembo afye. Kumapapia moya hivi. Kumapepa la yamo fye fi. Wala kubintu bimoya hivi banasha kuchongola. Na kubintu fimwe fi choba lemba. Binaendelea kuonekana banabita sema ni Yesu. Bata mpo kufilanda po kutila ni Yesu. Biku paka file ni Yesu. Filipia fida fi. Yesu. Lakini Yesu ni kunasema Yesu ni Yesu sauti. Ni Yesu lishiwi. Kunikalaka masauti. Kuwa diba mashiwi. Masauti kwa kwa ya mingi. Ama shiwi kwa ya bayengi. Tunaishikiaka. Tulayomfwa. Lakini aina pamoya. Nomba tayari ngene. Kuku sauti moya. Kuli hindi shiwiri mo. Ile inasindi yako inkine. Ili atila popade ya mashiwi yonse. Ni sauti ya Yesu Kristo. Ni shiwiri kwa Yesu Kristo. Aina masauti sauti tu. Ni mashiwi fye ya fye. Nipo moya na makanisa. Nipo mo pene. Aina makanisa kanisa. Ni machenichi machenichi. Inendelea tu konekana. Kile moneka fye. Juhi ya kwanza kuweka mo buaminifu bwako. Mula nduwa kubika mo kuchata kela kome. Ile kanisa ya vile. Chile chilongana chamu sangoyu. Zeke we mwenye auna muaminifu. Kutila wabu wa mwine tawache tekela. Paske awia amini bado. Pantu tawulache tekela. Auna ndani ya kanisa. Tawuli mukati kachilonga nino. Paske au amini sauti. Pantu tawuche tekele ishiwi. Atatama yetu ya leo. Nenshita Yesu ya lelo. Mina wezi kusema. Kutinatila. Kusikia sauti. Ukumfua ishiwi. Kusikia sauti. Ukumfua ishiwi. Bana soma nini? Babele ngenshi. Beko nasema. Baletila. Kisha masiku sita. After siku sixi. Kubuluma bwa Yesu. Kulusha lwa kwa lesa. Alibeba kwa bantu batatu. Alisendele kwa bantu batatu. Kumubeba kwa Jacques. Asende kwa Yakobo. Kumubeba kwa Jean. Kusende kwa Yohane. Kumubeba kwa na Pierre. Kusende kwa na Petro. Juu ya kutimiza. Mula nduwa kufikirisha. Ile mujiza ya mwanzo. Ifide fit. Ile akabatokele yako wakati balikuwa na lupula samaki. Hivyo. Aba mwana keledo. Bali mwana kwa mujiza moya hivi. Bali mwana kwa chisungusho chumwefi. Na wewe wakati ulikuwa ndani ya mukini. Na wewe wale wali mkati. Ulianza kuona mujiza moye. Wale mwana kwa fisungusho kimwezi. Abao kutana na Yesu. Intashia kukumana na Yesu. Abao ingia mui kanisa. Intashia kuingila muna mchilo ganino. Kuku mujiza moye hizi. Kuli chisungusho kimwezi. Mujiza ya magonjwa. Chisungusho ata mujiza enye ya fura. Nangula chisungusho kimwezi. Ulichezo na Roho Mtakatifu. Wali isulu wa mwana magata shorusha. Tuya kwa milio kumu hii kanisa. Mwana kwa kutata kela mwini chino chilo ganino. Ulikuwa na mateso moja hizi. Wali nakutushi bumwezi. Njoo enye inakusukuma. Weye kwa minia mui kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchakula kwa batatu tu. Ukusala kwa fye batatu fye. Pa kanisa yetu. Pache ichi pamwasa. Kuku bantu banasha kuchakuliwa. Kuli abantu abasalwa. Wakati unachakuliwa. Ili wasalwa. Awezi kwenda tu. Teti uye fye. Kufika mpaka kumwisho. Ukufika na kumpela. Bila kulokota kwa kintu kimoe hivi. Ukwa bulo kutola kwa chintu nebio chino. Ujua ya kusema. Ishi wanu kutila. Wakati huku mwene kuchakule hii kanisa. Hidio usani na chino chino ganino. Awutafika kumuisho. Tawakafikia kumpela. Bila kulokota kwa kintu kimoe hivi. Ukwa bulo kutola mwe chintu nebio chino. Bamu zaasting. Aba siya shivesu. Bani mchakule mwe hii kanisa. Bani basela mwe chino chino ganino. Juu ya kwende nae. Mula nduwa kuya na bena. Mukwenda mukwenda. Mukuya mudia mukuya. Asipasaka kufwa. Tabari ngilo kufwa. Bila kulokota kwa kintu kimoe hivi. Ukwa bulo kutola mwe chintu. Jo kwa mana Echo. Ile machuma tulisikia ya kwamba hakuna namna takuli musango sasa nilikuwa mwenye kuchakula hii kanisa hapo bali na basala tunachona na bazazi yetu bana mchakula na basi ashibesu na bana baba sala basi akakufa tabadi ngilo kufua bila kuona kwa mujiza moyo wako bila kumona chisungusho cha na anaacha kuona kwa mujiza moyo wako na mama na chisungusho cha mafi na mimi anaacha kuona kwa mujiza moyo hivi na bwana ni mwana kwa chisungusho na wewe na wewe kama hauyaona
utaona kumujiza moyo hii. Utamona. Basi kibili nasema. Bantu chipingo chile tena. Baleasa kwenda mupana pale. Bale ya munshina. Beko na shindikizo na mijiza. Bale tungulu luana. Bingu hii kuna funguka. Umulu le isuka. Nyangaza hii kunonekana. Ukubenge shumakule maneka. Kisha kufika kumulima. After kufika kulupidi. Aba bantu. Aba bantu. Bali liwaka Musa. Bali mwishive Mosesi. Bali liwaka Eli. Bali mwishive Elia. Bali bajiwaka che. Babe shive Shani. Moise. Mosesi. Ali chukuwaka taifa ya Israel mumikonono ya adui. Ali sendele uluko lwa kwa Israeli muminwe ya bena Egypto. Na kwanza kwenda nabu juu ya kubapeleka juu ya Kana. Pia nabu unshila ya kukena ni. Bali mchuwaka fili. Bali mwishive nga fili. Elia. Elia. Bali mujuwaka kusema, huyu ni profeta wa Mungu, wa Mungu mushima, na eko natenda mijiza. Bali bajuwaka fili. Biblia inasema nini? Wakati balifika kumulima. Aba bantu savile balichakuliwa na Mungu. Aba bantu ndio bali na basalu wanalesa. Baka tokelea. Bali monekele. Baka onekana. Ba monekela. Hii mambo ikabashitusha. Imi na nduya dibebesha. Wakati inabashitusha. Ile ya bebesha. Beko na mwambia Yesu che. Maleba Yesu inshi. Savila aba bantu. Nga aba bantu. Tunabajua. Tuwabeshiba. Na huku. Na kuno. Bano tokelea tena. Bamo nekela na kabili. Tunapasha na bao. Tufuile na vena. Bakuya. Babe. Na bionesho moja hivi fulani. Na filangiri lo simwesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Endelea kushikia. Tuadili lo kutesha. Maneno kuhusu kushikia. Problem ukutila ukumbwa. Maneno hiko kuhusu kushikia. Ayama shui ya lela mdapa Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ilikuwa ni mawazo ya bumuntu. Aya, ya di matontonkanyo ya bumuntu. Kwa bantu bamoya hifi. Kwa bantu bamoya hifi. Baliwona kwa mijiza. Aba mwene kwa fisungusho. Mijiza ya Yesu Kristo. Fisungusho fisha kwa Yesu Kristo. Baske alibabeba. Bantu alibasenda. Savile balikuwa bene kuchakulia umukanisa yake. Yesu badina basa la mchaichi. Savile base. Ngafidi ama elda. Papasere. Papasta. Baasha. Baasha. Baimbachi. Bakemba. Baminifu. Bachetekela. Banache kubachakula. Na babasa. Beko nenda napo. Balea napo. Kutakuya kwa wazu moe hivi. Kulipo ama tonto nkanyo ya mwazi. Umijiza hile batanza kuona. Mukisungu shosho badina kumona. Ya bumuntu. Ya bumuntu. Kunikalaka mawazo ya bumuntu. Kwa diba mano ya buntu nse. Mawazo ya bumuntu inakuyaka ndani. Mano ya buntu nse. Yala babukati. Wakati mtu atenda, atenda, atenda. Ibyo mtu adino kuya haya, haya, haya. Atawaza bintu bia bumuntu. Lakini kia mana. Nombecha kuno nse. Nikushikia sauti. Kumfwa ishiwi. Wakati banamonesha Yesu. Ilyo baeba Yesu. Tuweka matemple. Tubike matenti. Tatu. Ya tatu. Uku kumulima. Kuna kulupidi. Juu ya kwanza kuwaputu. Mula nduwa kwamba kuikala kuno. Moe ya Musa. Itemti ni moja kwa Moses. Ya piri ya Elia. Ili ya bubirida kwa Elia. Ya tatu ni ya kuwe Yesu Kristo. Ya tatu liobewe Yesu Kristo. Yesu asikubajivuake. Yesu tabaswike. Akabaki ya kimya. Aikele tondo. Kiongozi asikubajivuake. Intungulushi tayabaswike. Alibaki yaka kimya. Aikele tondo. Wende kubankalia. Uwa abalone shakye. Mumawaso yabu ya bumuntu. Mumatondo kanya yabu ya bumuntu nse. Bakashikia sauti. Baisa umfuwa ishiwi. Binku yo enyewe inafungulika. Umulu inawaisuka. Mawinku inacha fazi. Makumbi ya shenchende. Macho yabu ile ayikuanza kuona inaona. Ana iso yabu ya shalemona ya mona. Lakini hapa kujua sema ni nani wala ni nini. Nomba tabai ishiwa kutila ni nani na unichi. Banashikia paka sauti. Kaumfu ilati ishiwi. Sauti zinabambia ya kusema. Ishiwi niletila. Uyu ni mtoto yangu mpendwa. Uyu mwana wandi. Uyu ni mchakuliwa wangu napenda. Wandi unatemwa. Baba yetu msasa anasema nini? Aba fiashi besu balandeshi. Mwenyezi Mungu akamonesha kule mbali. Atilesa wa makali balangile kulio kutadi. Wenda kumukambo. Tabie kumukambo. Kuko bantu. Kuli abantu. Na utaota kuli. Edio kuli wala ya limbuka. Wakati banasema kuku bantu. Ilio wati le kuli abantu. Setadiri ke bale bantu. Ekuti le bali abantu. Batashikia. Bali no kumfwa. Bile utasema. Isho kuli no kusasa. Bibili inasema nini? Ichipingo chile langishu. Wakati wajifeso dia wayuta. Ilio ababa yuda. Pombe kisha kuisha. Iubwa lwabonse. Bantu bakaanza makelele kwa abantu Maria. Abantu batampino kupangecho kukuli Maria. Maria akaenda. Maria ile. Mbele ya Yesu. Kutashia kwa Yesu. Na kumuliza. No kumuipusha. Pombe inasha kuisha. Atukubwa lua nabubwa. Makelele inasha kulamuka. Ichongona chita mpako. Pana kitu kimoya hivi. Chitapo. Chimo. Juu ya kusema bale bantu. Pakuchila bale bantu. Pendo baka furaya.
Kora iwe. Baya basangala le. Yesu jimujivu waka biampenga. Yesu alimua suke. Lakini yepa kurujia. Nomba ena pa kurujia. Sati narikuwa ni roo wa mungu mwenye kumusindikiza. Apu alina tungulu wana mwaka pasu mwishilu. Aeba abantu nshi. Mushikie kila tanyambia. Mufu ile ichu wala mieba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuwa naonesha bantu. Aleba bantu. Safira shetu kwa pa. Ngafina shofo batu dipano. Tuku bantu. Tuli bantu nse. Kina tuku nakyo. Isho tukwete. Nikushikia sauti. Kumfua ishiwi. Korali yetu ya mwisho. Kwaya Yesu ya lasti. Inasema. Yatila. Mina shikia uimbachi moya. Na umfua ulu imbalumo. Inanifuraisha sana. Luane ngoku sangalala sana. Niku nendelea kuangaria chapitre 16 verse 27. Ndea muku monamu chapter 16 verse 27. Inasema nini? Ilela ndesi. Sababu mwana wa mutu. Pantu mwana wa mutu. Atatoka mutukufu. Adino kufuma mubukata. Na atakuja. Elu adino kuisa. Kumuchukua. Kuisa musenda. Kila moja. Shila umo umo. Aina tubuli. Tepafye. Kila moja. Chila umo. Pa matendo yake. Pa fichitu wa fiakwe. Ni seze. Ni sikisti. Verse 27. Na verse ya 27. Bwana Yesu asifuwe sana. Amen. Zetadiru ke. Ekute lati. Kuku mtu mwele kuumbiwa. Kudu mtu wa bumbwa. Ata eko wapi. Nangunga alikuisa. Eko mwele kujulikana. Aliwa ishibikwa. Paske aliumbwa na mungu. Pantu abumbilwa na Yesu. Kuku rusa moya. Kudu isambushimo. Yiku mumikono ya Yesu Kristo. Ishini mumino ya kwa Yesu Kristo. Na kutafika wakati. Na kudino kufika shita ima. Enye watalokotaka kila mtu. Iyo alino kutola chila umo umo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kufatana na pila tatendi. Kukonkana. Nefi chito. Mtu anawezi kushikia sauti. Umuntu kutamfweshiwe. Bila kutenda kufatana na sauti. Uku abulo kubomba kukonkana na eshiwe. Paske Pierre, Jacques na Jean. Pantu, Peter, Yakobo. Wakati balishikia sauti kutoka mbingu. Aba kujengaka tena maema. Tabaku lile kabiri. Directement. Pale pene. Bali fataka sauti ya Mungu. Bali konkele shuhudia kwa Yesu. Na bana mwachia fasi. Bamushila nenche. Bana sema ula nastahili. Batile huwa linga. Kujengea ema. Ukukuli la itempe. Biblia inasema ya kwamba. Ichipingo chile. Amujui ya kuwa. Imweta mwishu wa kutila. Mili yenu. Ilibidi yenu. Ni ekalo ya Mungu. Itempele litakatifu ya kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jo kwa mana. Echo. Ema moya. Itempele. Ekalo moya. Nangu. Inchende imwe itakatifu. Hilo ikabaki yako tu. Iya shele kofie. Nipaka ya Yesu Kristo. Itempele shelea kwa Yesu Kristo. Ikabaki ya fila juu ya nini? Nali shele sumula nyesu. Kufatana na kusikia. Ukukonkana no kumfua. Kisa kusikia. After kumfua. Hapa kutendake bila bilikuwa muwazo yabo. Tabachi tile isi adimuma tonton kani yabo. Palishikia kufatana na sauti. Bali umfuilo kukonkana na nishwe. Jo ile baba litendaka. Echo bachi tile. Mamboyo. Na we na miye paifashi. Na iwe na kisha kushikia sauti. Na tumfuaishiwi. Kisha kushikia sauti. Afto kumfuaishiwi. Kisha kushikia sauti. Afto kumfuaishiwi. Wakati huku mwenye kuaminie mkanisa ya Yesu Kristo. Kisha kushikia sauti. Afto kumfuaishiwi. Tunatendaka jei. Tulabomba shani. Tulafikirisha shani. Kufatana na sauti. Ukonkana neshiwi. Kufatana na mawazo. Ukukonkana na matontonkanyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunatendaka. Tulabomba. Kufatana na sauti. Ukukonkana neshiwi. Kufatana na mawazi. Nangula. Kukonkana na matontonkanyo. Ilikuwa tu ni kiloko tu. Yadi chefi nono fie. She bantu bakubwa. Fuewo fue bantu bakalamba. Itu sindikise jurne ya leo. Itu tangirile buno bushiku na wa lelo. Na tutendele ya tene badayo. Na tudinoku tuwadiri lafta. Wakati Mungu atatupachia tena rusa. Idio lesaka tupela kabidi insambu. Amen. Amen. Amen.